Moje. Unanikumbuka? Punguza mdomo. Dada! Dada! Naongea mimi. Dada! Mungu mkubwa. Mi nimechoka aise. Kwa sababu kila mtu tunayekutana naye wapo wawili watatu. Sasa tuwezi kuwavamia wote kwa wakati mmoja. Sio nisikilize basi. Hapo nchi kubwa ambayo ipo kila mtu apite chocho yake. Ushanielewa? Sio kuongozana ongozana. Wewe upite mtaa unaojua wewe na mimi nipite mtaa unaojua mimi, jioni tukutane kwa ajili ya mahesabu. Sasa wewe sijui. Wewe unasubiria nini? Sasa pita hivi mimi napita huko. Lakini nilikuwa na sijui na pendekezo kidogo. Unajua tunazunguka sana afu hii kazi tunatumia nguvu. Afu mimi nasikia kama njaa ishaanza kuniuma na kama unavyoelewa yani hii bila kushiba mzee mtu mkabia akakabika. Umeona? Kwa kama una hela kidogo hapo nipatie au niwe na kunywa hata maji njiani na juisi na supu nini kidogo yani. Yaani kazi yenyewe hujafanya, hujamna chochote ulicholeta lakini unakuwa na tamaa. Okay poa baridi. Mimi nitakupa hiyo 1050. Sasa mimi nakupa hiyo 1050 ni kwa ajili ya kuzungukia nini haya mazaga yote mpaka tunakamilisha, au sio? Kaka. Samahani. Nahisi kama nimepotea. Nilikuwa naulizia njia ya Mwembeni. Unaenda Mwembeni? Hujakosea, hii ndio njia. Hii sio njia ya Mwembeni. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa naelekea Mwembeni. Unaweza tuongozana, si ndio? Sawa. Nashukuru sana kaka. Kaka, mbona hii njia sielewi? Wewe umesema unaenda Mwembeni. Hii hapa ndo shortcut sasa. Sawa. Wewe kaka, nimekuona muda mrefu sana ukinifuatilia. Unataka nini kwangu? Ikiwa mimi na mdogo wako tulishamalizana.
mimi sina muda wa kupoteza. Na sitaki kubishiwa. Kwa sababu kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako sio cha thamani. Hivyo basi nipatie nguo. Abuda. Oa Adeli. Niambie. Uko wapi wewe? Mimi sasa hivi na mimi nipo nakusanya yale mazaga. Oa tulia, vua hiyo. Ah. Nakusanya, vua. Oa naona mzee wa kazi unakaza, au sio? Oa nakukubali kinyama mtu wangu. Unajua nini? Mimi hapa kwanza nina moja. Wewe una ngapi hapo? Ah, mimi ninazo kama 90 hivi. 90? Eh. Oa mzee wa kazi umetisha. Oa Adeli. Wasikia mwanangu, wasikia sasa, wewe ibuka mtaani chapo. Njoo nyumbani ba. Nyumbani? Wewe ibuka nyumbani. Oa mimi nitakukuta basi, chapo kwa haraka. Sawa, sawa. Baridi. Nazito wapi sasa hizo 90 sasa hivi? Mama shikamoo. Marahaba za asubuhi. Sama, una nguo za nani za kike? Zipo. Shingapi? 500, 700 na 1000. 500, 700 na 1000. Naomba za 500. Ngapi? Ah, nipatie 100. 100? Yaani leo nafikiri mimi namkosi. Ni mara pili mimi na wewe tunakutana. Sasa unalia nini? Dada. Nimeibiwa. Nimeibiwa? Na nani? 95 96 97. Mbona pungufu? Je. Oa. Shwari. Mzigo hapa. Ni 97. Unatisha mzee wa kazi. Mhm. Eh. Wewe umezipataje hizi mzee wa kazi? Oa. Unajua mimi tulipoachana pale asubuhi. Nikaona kuzunguka zunguka sio. Kwa sababu kwa mfano kuna mama nilikuta naye ni bonge na kumwambia amejaa. Nikasema huyu nikimvamia huyu naweza nikatolewa meno. Sasa baadaye wakati natembea najifikiria. Nikagundua kwamba kuna shule ya bweni pale ipo hivi bondeni kidogo kwa karibia na Mwembeni pale. Ndio nikakumbuka. Nikasogea maeneo yale nikaangalia kaona watu wote wako madarasani, wanafunzi na walimu. Sasa mimi nikaamua nizunguke nipande ukuta wa nyuma. Baada ya kupanda ukuta wa nyuma nikatokea mzee ambapo wanafua na kuanika nguo. Aisee, naangalia upande mwingine kwa maandika chupi tupu mzee wakati. Na balaa. Nimezua kama zote mzee wa kazi. Nikapata ukuta huyo. Ah, barishi chupi ile. Eh, ukuta kuna za walimu. Ni lana hiyo. Leo kitakuwa kilio, wewe pita karibu na ile shule utakuwa na. Siwezi nikajua kwa sababu sina uwezo wa kuona. Hebu niangalie. Niangalie vizuri, unaniona? Siwezi kukuona. Toa macho yako hapo. Kodoa macho. Kodoa macho yako na uniangalie vizuri. Naona.
uache mdomo wako. Wewe dada. Hivi unafikiri wote wapumbavu kama unavyozani? Au unafikiri nimekusahau? Eh? Kwa mabaya yote ulionitendea. Umenipotezea malengo yangu kibao. Umenipotezea wachumba wangu. Umenipotezea kila kitu nilichokuwa changu. Oya sasa. Kitu kimoja hapa. Mimi naona ile 50 ulionipa asubuhi haitoshi. Umeona? Kwa hiyo sasa cha kufanya fanya hivi. Nifanyie mpango sasa hata tuzipeleke hizo kwa sababu hizi kama ni 97 wewe umesema unayo moja 98. Tuta tukahangaika hangaika hata hapa tukapata nyingine mbili zikawa 100. 100 hiyo ni milioni moja. Watupe kwanza hiyo kaka itusaidie. Au unasemaje? Ah sawa. Mbona unaitikia kinyonge hivyo? Ah, yani unajua bwana, wale ndugu zangu wazungu wale huwa wapendi vitu lejareja. Huh? Umeona sasa hii ni 97, 98 unampelekea mtu 98. I say so sawa. Wale wanapendaga sana vitu viwe jumla. Sijui unanielewa brother. Unajua siku zote labda nikuibie siri ndugu yangu. Mtu wote mwenye rangi nyeupe. Sio kama sisi Waswahili. Sio unajua? Yani anataka vitu jumla jumla. Umeona? Kwa sababu hii ni 97 sijui 98. Yani angalau hata ingekuwa 500. Ushanielewa? Kwa hiyo 500 pale wanakupa milioni zako 5. Ushanielewa? Sasa hivi yani wataniona kwanza mimi mwenyewe ufanyaji wangu wa kazi ni hafifu sana. Umeona? Na kitu kingine yani brother mzungu rangi nyeupe tofauti na sisi Waswahili. Yani wao wana go straight to the line. Huh? Sasa nisikize kwa makini. Vita yangu mimi na wewe itaendelea pale ilipoishia. Na nitahakikisha na kufuatilia hatua kwa hatua ili nijue mabaya yako yote.